Naam, basi masaa machache tu baada ya mchekeshaji Eli Komondi kutua mbaroni pale akiwa akiandamana katika majengo ya bunge pale hivi, ikiwa ni midamida ya saa 2:30 pale, Eli Komondi hatimaye kisha kaachiliwa. Ila maoni ya watu ni mbalimbali. Kama umeshaitazama ile video, jamaa akiwa kwa farasi pale juu, alafu all of a sudden ya mapolisi from nowhere wanakama jamaa. Ukiangalia video kwa kina zaidi, unaona jamaa akuwa rada, yani akuwa anajua kama angefanywa kitu kama hiyo, yani akuwa unaware. Basi watu walijawa na hamaki sana, ukiangalia kama ni comment section na baada yake tu kuachiliwa, wengine wanamuuliza kama itawezekana Tuesday wavuke ngambo zile za bunge pia. Mwingine hapa amecomment comment ambayo pia ina utata kidogo, akaomba aporuhusa tu kama akisema tungwe mara ghafla atachoma bunge pale. Basi tunaona kama Tycoon anasema Eli Komondi for president 2027. Priyanka Ad anasema the president of Gen Z button. Tycoon anarudia anasema this guy is true high fighter of our fight of our right despite him losing his brother, probably going through a hard time, he still stand out for us. Bila shaka kuna mwingine hapa anasema anaitwa I am God anasema we will not be strive in our own country. Bila shaka kuna Am Extreme anasema Senator Kale Nyamo wa tampons kidogo na utata pia. Kuna Joyce Kivu anasema Gen Z president akikohoa tu tunaitikia, ebu aseme ngwe tuchome parliament kesho. Ni maoni mbalimbali kutokana na mafansi wake mkipenda majenzi manake ambao wanamfuatilia, ni rika ndogo kabisa ambayo inaandamana katika majengo ya bunge. Bila shaka tendo la Eli Komondi kukamatwa imekuwa ni kama jambo la kawaida, ila in real life jamaa anatetea mayuth sana, manake wazee wetu pale wa bunge wakiachiliwa wanaweza tutuhumu sana. But pick up for Eli Komondi, hatimaye kisha katoka ili kaomboleza ndugu yake Fred Omondi. Hadi mida zingine, ndivyo tuibuka.